Spika wa Bunge la Seneti, Waheshimiwa wa Bunge la Taifa na Seneti, viongozi mbalimbali wa serikali wa Tanzania na Kenya mliopo pamoja nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Waheshimiwa maspika, nianze kukumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uhai na kutupa kibali kilichotuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Nina furaha kubwa leo hii kupata nafasi ya kuhutubia kikao cha pamoja cha Bunge la Taifa na Bunge la Seneti la Jamhuri ya Kenya. Kabla sijaendelea, niruhusu nitangulize shukrani zangu kwako Mheshimiwa Kenneth Lusaka, Spika wa Bunge la Seneti, na Mheshimiwa Justin Muturi, Spika wa Bunge la Taifa, kwa kuitisha kikao hiki cha pamoja cha bunge na kunialika mimi kuhutubia. Kupitia kwenu, niwashukuru waheshimiwa wa bunge na waheshimiwa maseneta kwa kuridhia kwa kauli moja kufanyika kwa kikao hiki. Asanteni sana. Asanteni sana. Najiona mwenye bahati kubwa kupewa heshima hii adhimu na ya kipekee. Kama alivyosema Mheshimiwa Spika, kwamba aliyewahi kuhutubia hapa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kutoka Tanzania na mimi ni wa pili. Ni bahati kubwa sana. Natambua fika kuwa huu si utaratibu wa kawaida wa Kenya. Si kila rais anayefanya ziara rasmi upewa heshima hii ya kuhutubia bunge. Tena kikao cha pamoja mabunge yenu mawili. Wenzetu mna bunge lenye chemba mbili, sisi wenzenu tuna bunge moja tu. Kwangu itakuwa ndio mara ya kwanza kuhutubia chemba mbili za bunge kwa pamoja. Si jambo dogo na ni heshima kubwa iliyoje. Mmenipa heshima kubwa sana. Nimefarijika kuwa nimepata nafasi hii mwanzoni mwa uongozi wangu. Niseme kuwa kumbukumbu hii haitofutika kwenye maisha yangu. Asanteni sana. Uamuzi wenu wa kunipa fursa hii ni kielelezo cha thamani na uzito ambao mnaupa uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi zetu mbili. Niwahakikishieni kuwa nasi tumeguswa sana na heshima, upendo na ukarimu mkubwa ambao umetuonesha. Wema huacha deni na deni lake ni kulipwa kwa wema. Na sisi Tanzania tutalipa wema huu. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, sitatenda haki nisipomshukuru kipekee kaka yangu, ndugu yangu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wa mwanzo kabisa aliyenipigia simu kunifariji mara tu baada ya kusikia taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Mheshimiwa Dr. Magufuli. Kama haikutosha, hakusita kukatisha ratiba yake na kuweza kufika yeye binafsi kushiriki nasi katika msiba wa kitaifa kule Dodoma. Siku ile alitufariji sana kwa maneno yake na salamu zake za buriani kutoka kwa wananchi wa Kenya. Hatutasahau pia kwa kitendo chake cha kutukumbusha umuhimu wa kuheshimu dini na imani za wengine. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisitisha kuhutubia akiwa jukwani ili kupisha adhana iliyokuwa ikisomwa msikitini imalizike, na ndio aliendelea. Alituachia gumzo kubwa na funzo kubwa sana kwetu. Alitumia jukwaa lile kunipongeza kwa kushika dhamana hii ya rais ya awamu ya sita wa Tanzania. Na aliahidi kunialika nchini Kenya mara baada ya kipindi cha maombolezo kumalizika. Rais Kenyatta ni mtu wa kutimiza ahadi. Mara tu baada ya kumalizika kipindi cha maombolezo, alinitumia ujumbe maalum kuniona, ambao pia uliambatana na mwaliko wa kutembelea nchini Kenya. Nami nimekuja Kenya kuitikia wito wake.
Mimi na ujumbe wangu tumepata mapokezi mazuri sana toka tumewasili jijini Nairobi. Tumejisikia tuko nyumbani haswa. Tumepokewa kwa ukarimu mkubwa, na hiyo ndio hulka, desturi na asili ya watu wa Kenya. Nimebaini kuwa sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi. Wanajua nyama choma inapatikana wapi. Lakini kutokana na corona hawakuweza kujibamba. Na hivi nina wasiwasi nisije nikawabakisha nyuma. Kwa hiyo tunawashukuru kwa yote ndugu zetu kwa mapokezi na ukarimu mkubwa. Siku ya jana nimefanya kikao na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake wa viongozi wa serikali. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na yenye kuamsha matumaini makubwa au makubwa sana kwa mashirikiano kati ya nchi zetu mbili kwa siku zijazo mbele yetu. Hapakuwa na ugumu wala ukakasi wowote katika kufikia muafaka wa mambo tuliyokuwa tukijadiliana. Tumezungumza kwa kindugu sana. Kilichojitokeza wazi katika mazungumzo yale ni namna ambavyo nchi zetu mbili zinakubaliana katika mambo mengi kuliko yale machache sana tunayotofautiana. Hata hayo machache tunayotofautiana yenyewe hayakuwa na misingi imara ya tofauti, ila ni mitazamo tu ya watu ambao mitazamo mingi inayoleta ukakasi huchangiwa kutokana na kukatika kwa mawasiliano baina ya nchi zetu mbili. Sasa ili kuondoa mitazamo hasi kati yetu, tumekubaliana kujenga na kuendeleza utamaduni wa kukutana mara kwa mara katika ngazi zetu mbalimbali. Ndugu na jirani wanaotembeleana hujenga ukaribu kuliko wale wasiotembeleana. Umbali hujenga mashaka na ukaribu huondosha mashaka hayo.